عقد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب في رسالته فضل الإسلام عقد بابا فقال باب وجوب الدخول في الإسلام كله وترك ما سواه هو نملango وولزيما وكوينجيا كتك وإسلام ووتي نكواتيا دين إسيوكوا هي وإسلام باب وجوب الدخول في الإسلام كله وترك ما سواه شيخ الإسلام أكانزا ملانغوه وآية الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين يعني مليوامين إنجييني كتكو إسلام وط يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة يعني مليواميني ingieni katika uislamu wote wala tatabiu khutuwati shaytan msifuate nyayo za shaytani kwani shaytani kwenu ni adui aliyewazi alimamu saadi rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yakul hadha amrun min Allah ta'ala lilmu'minin أن يدخلوا في جميع شرائع الدين ولا يتركوا منها شيئا هذا أمر ينوتوكا kwa الله kwa وإسلام ووت kwamba waingie katika sheria dini hii wala wasiache lolote katika sheria hii ولا يتركوا منها شيئا wasiache lolote katika sheria hii ثم قال رحمه الله وَأَلَّا يَكُونُوا وَسِيوَ وَإِسْلَامُ مِمَّنْ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ وَسِيوَ katika watu ambao wanafanya hawaza nafsi zao ndio mola wao إِنْ وَافَقَ الْأَمْرُ الْمَشْرُوعُ هَوَاهُ فَعَلَهُ وَإِنْ خَالَفَهُ تَرَكَهُ jambo la sheria likiwafiki hawaza nafsi yake analifanya lakini jambo la sheria لكخالف هوازا نفسياك أنا لواتا جبهيلو ثم قال رحمه الله بل الواجب أن يكون الهوى تبعا للدين واجب لزيما نكوانب هوازا نفسي زفوات دين بل الواجب أن يكون الهوى تبعا للدين وأن يفعل كل ما يقدر في الدين na mtu afanye kila analiweza katika dini kiasi cha uwezo wake alifanye fattaqullaha mastata'tu kwa hiyo hii ni amri ya Allah kwamba tuingie katika dini ya Uislamu na tufanye yote yaliyomo katika sheria hii kiasi cha uwezo wetu al-allama al-fawzan hafidhahullah katika tafsiri yake ya aya hii anasema اقبلوه كله ولا تأخذوا من الدين ثم تتركوا البعض الآخر ولا تأخذوا بعضا وتتركوا البعض الآخر فإن من فعل ذلك فهو كافر الشيخ الفوزان أنا بينش قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة قال اقبلوه كله ukubalini uislamu wote wala taakudhu baadhan watatruku albaadh alakhar msichukue baadhi ya uislamu mkawacha baadhi nyingine fa inna man fa'ala dhalika fa huwa kafir kafirun bil jami' anayefanya hivyo ameukufuru na kuukataa uislamu wote kwamba unachukua baadhi ya unaoyafanya unaoyaweza katika uislamu unaoyapenda katika uislamu unayafanya usio yapenda unayawacha hadha kafirun bil jami' yakulu Allah subhanahu wa ta'ala innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila أولئك هم الكافرون حقا
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. الله سبحانه وتعالى نسيم wale wanaomkufuru Allah na mitume wake, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli, wale wanaomkana na kumkataa Allah na mtume wake na kumkufuru Allah na mtume wake, halafu wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli, wanataka kufarikisha baina ya Allah na mitume wake, wayaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, wanasema tunaamini baadhi ya mitume na tunawakataa baadhi yao. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanataka kufanya baina hayo njia kwamba si waislamu wala si makafiri. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa haki. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, tumewaandalia makafiri adhabu yenye kuwadhalilisha. Al-Allama al-Fawzan hafidhahullah anasema alladhi yu'minu bi ba'dhi ar-rusul wa ba'dhi al-kitab wa ba'dhi al-islam wa yakfuru bil ba'd hadha kafirun bil jami'. Al-Allama al-Fawzan akifasiri aya hii alladhi yu'minu bi ba'dhi ar-rusul, yule anayeamini baadhi ya mitume kama Mayahudi na Manasara. Alladhi yu'minu bi ba'dhi ar-rusul fa huwa kafirun bil jami', huyu amewakufuru mitume wote. Walladhi yu'minu bi ba'dhi al-kitab, yule anayeamini baadhi ya Qur'an, huyu kafirun bil jami', ameikufuru na kuikataa Qur'ani yote. Walladhi yu'minu bi ba'dhi al-islam, yule anayeamini baadhi ya Uislamu, wa yakfuru bil ba'dhi al-akhar, akakataa na kukufuru baadhi nyingine ya Uislamu, fa huwa kafirun bil jami', huyu amekufuru Uislamu wote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala afatu'minuna bi ba'dhi al-kitab wa takfuruna bi ba'd, ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma al-qiyamati turadduna ila ashaddi al-adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Hivi mnaamini baadhi ya Qur'ani na mnakataa na kukufuru baadhi nyingine, hayakuwa malipo ya mwenye kufanya hivyo isipokuwa ni khizaya na udhalili na fedheha katika maisha ya duniani. Siku ya kiyama watarudishwa watu hao katika adhabu kali. Wa yawma al-qiyama turadduna ila ashaddi al-adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun, aba hajaghafilika na hayo mnaoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wamegawanyika. Kuna wanaouamini Uislamu wote na kukubali Uislamu wote aqidatan wa minhajan wa manhajan au wa manhajan wa akhlaqan wa shari'atan wa muamala. Kuna wanaoamini Uislamu wote sheria zake, aqida yake, manhaji yake, miamala yake, tabia zake, wanaamini Uislamu wote. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhu. Na kuna Waislamu ambao wanaamini ibada peke yake, lakini aqida na manhaj hawakubali. Wanakataa aqida ya Uislamu iliyo katika Qur'an, wanakataa manhaji ya Qur'an iliyo katika Uislamu. Wanafanya ibada tu, lakini aqida na manhaj iliyo katika Uislamu wanakataa. Na kuna wengine hizbiyun, wanakubali ibada, wanakubali aqida, lakini manhaji ya Uislamu wanaikataa wazi wazi na kuifanyia uadui manhaji hiyo na kuwafanyia uadui maduati wa manhaji hiyo. Hizbiyun afatu'minuna bi ba'dhi al-kitab wa takfuruna bi ba'd, aqida imetoka wapi? Aqida imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iko katika Qur'an. Manhaji imetoka wapi? Al-manhajul haqq, manhaju salafi salih, imetoka kwa Allah, ipo katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallam na maneno ya masahaba. Afatu'minuna bi ba'dhi al-kitab wa takfuruna bi ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu kila Muislamu aamini Qur'ani yote, aamini hadithi zote sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aamini Uislamu wote na akubali Uislamu wote.
ama kuwa unakubali baadhi ya Uislamu na mwingine unaukataa. La, sivyo hivyo. Muislamu unakubali akida lakini manhaji uikubali, sivyo. Unakubali manhaji lakini akida uikubali, sivyo. Ndugu zangu Waislamu, afa tu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Wajibu kwa Muislamu ni kuingia katika Uislamu wote aqidatan wa shari'atan wa manhajan wa muamala wa akhlaqan, kila kilicho katika Uislamu kukikubali na kukiamini. Sasa amal, utekelezaji, mtu anafanya kiasi cha uwezo wake. Battaqullaha mastata'tum, fanyeni mcheni Allah kiasi mnachoweza, lakini lazima kuamini Uislamu wote, lazima kukubali Uislamu wote. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo ni la lazima, sio la khiari. Amri za Allah na amri za Mtume wa sallam ni za lazima, sio za khiari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana li mu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haitakikani kwa muislamu mwanamme wala muislamu mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, adha na mtume wake wakiamua jambo, haitakikani an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kwamba na wao wana khiari waislamu hao, haitakikani. Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha wazi, wa man ya'si Allah wa rasula faqad dhalla dhalalan mubina, mwenye kumwasi Allah na mtume wake amepotea upotevu wa wazi. Hatuna khiari ndugu zangu Waislamu, kwa Uislamu hatuna jambo kwamba tuna khiari nalo, hakuna. Al-Imamu Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullah, hadha min at-tabi'in, yaqul min Allahi ar-risala wa 'ala ar-rasuli al-balagh wa 'alaina at-taslim, ujumbe unatoka kwa Allah na ni juu ya mtume kufikisha ujumbe, na sisi wajibu wetu ni taslim, kujisalimisha. Min Allahi ar-risala wa 'ala ar-rasuli al-balagh wa 'alaina at-taslim, ni juu yetu kujisalimisha kwa amri za Allah na mtume wake, hatuna khiari. Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، شيخ الإسلام بيا أكويك katika mlango huu aya ya Allah عز وجل، إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، wale waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi، لست منهم في شيء، wewe si katika wao. الله عز وجل يبرئ نبيه ممن فرق الدين، wewe si katika wao، hawakuhusu. إنما أمرهم إلى الله، jambo lao la kuadhibiwa liko kwa Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yafalun, kisha Allah atawafahamisha yale waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu Waislamu, Al-Allama Al-Fawzan hafidhahullah anasema, hadha dhammun wa tahdhirun liman farraqa ad-din, hii ni kumkashifu na kumtahadharisha yule aliyefarikisha dini akafanya makundi makundi. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu, Waislamu ni jamaatun wahida, kundi moja. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, falmuslimuna jamaatun wahida wa hizbun wahidun la jamaat wala ahzab. Waislamu ni kundi moja, Waislamu ni kundi moja peke yake, hakuna makundi mawili wala matatu katika Uislamu. Waislamu wanatakiwa wawe kundi moja. Falmuslimuna jama'atun wahida la jama'at wala ahzab, hadhihi al-ahzab kullu hizbin yad'u ila hizbihi au ila jama'atihi. Makundi haya kila kundi linalingania kwenye kundi lake, wakiwa na makundi kila mmoja atawalingania wengine aingie katika kundi lake. Hakadha hadhihi al-jama'at
الموجودة هكذا هذه الفرق الموجودة في الدنيا vikundi vikundi hivi kila kikundi kinataka watu wajaze kundi lao la almuslimun la yanqasimuna ila jamaat wala ila ahzab ash-sheikh al-fawzan rahimahullah hafidhahullah asema waislamu hawagawanyiki jamaat wala ahzab waislamu ni kundi moja peke yake yadun wahida jamaatun wahida kundi moja hivi ndivyo alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala قال تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا شكمانيني نكامبا يا الله نيوتي امسي فريقياني كامبا يا الله ونفسيري مولما الإسلام القرآن امسي فريقياني الله نكتاز فرقة كفريقيانا وإسلام واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وإسلام سسيبي ونفنى مكتاز يا الله badala ya kufanya maamrisho ya Allah wanakwenda kinyume wanafanya yale yale yaliyokataza Allah wala tafaraku watu wanafaridiana wanaanzisha vikundi na ahzab kila siku kuna vikundi vinaanzishwa vya waislamu dhidi ya jamaa moja ahlusunnati waljamaa kila mwaka utasikia kuna kundi jingine la waislamu wameanzisha makundi wala tafaraku mtume sallam fi sahihi muslim عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة أنتم صلى الله عليه وسلم أنا سيما أضع أنا بين أكوين ونقرذي أكوين مابو متات نانا تكي أكوين مابو متات إن الله يرضى لكم ثلاثة أضع أنا رذي نكوين أكوين مابو متات جنب الأكوان أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا مواموابدو الله مسيمشركيشنا ايكي تشوت إبادني يا الله عز وجل ديه مستهيكي وكوابدي وبكياكي لا شريك له أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا مواموابدو الله ممتكشي الله مسيمشركيشنا ايكي تشوت هلو نموس بيلي وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا مشikamane na kamba ya Allah nyote msifarikiane Mtume sallam akituelezea mambo anaoyaridhia na kuyapenda Allah kwetu wa anta atasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu tatu wa antu nasihu man wallahu Allahu amrakum muwape nasaha wale ambao Allah amewataalisha mambo yenu viongozi wenu muwape nasaha wakikosea sio mtoke katika toa yao muwape nasaha wakikosea wa antunasihu man wallahu Allahu amraku mambo matatu haya Allah mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allah anayaridhia kwenu wa yakrahu lakum thalatha pia anachukia mambo matatu kwenu kila waqal mambo ya porojo yasiyo na ukweli wowote ni mambo ambayo Allah anayachukia wa kathrata sual na wingi wa kuuliza maswali yasiyo na faida wa idha'ata almal na kupoteza mali ovyo amhalu shahid wa anta atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu shikamaneni na kamba ya Allah nyote msifarikiane bado kuna vikundi vikundi vinaanzishwa katika Uislamu na kufanya uadui kundi moja hili la Allah linalotakiwa hizbullah hizbullah ndio hili jamaa moja alilolielezea mtume sallam kwamba litasalimika na moto alfirqatu najia wa taifatu almansura ahlus sunnati waljamaa alghuraba kundi moja hadithi liftiraq hadithi iko wazi ndugu zangu waislamu kwamba uislamu hautaki makundi makundi uislamu unakataza kufarithiana mwataka dalili gani mahizbi zaidi ya qurani na sunna mwataka dalili gani ibn mas'ud رضي الله عنه يقول الصحابي الجليل عليكم بالجماعة فإنها حبل الله الذي أمر به وما تحب وما تكرهون في الجماعة خير مما تحبون في الفرقة ابن مسعود رحمه الله الصحابي الجليل عليكم بالجماعة لازم شيء يكون دي موجة كل الأهل السنة والجماعة عليكم بالجماعة فإنها حبل الله الذي أمر به هي ديو كمبا يا الله عليه يمرشا وما تكرهون في الجماعة
khairum mimma tuhibbuna fil furqa, hayo mnayochukia katika jamaa ni bora kuliko mnayoyapenda katika furqa. Maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yanaandikwa kwa wino wa dhahabu. Ndugu zangu Waislam, kuna dalili nyingi. Talibul haqqi yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil. Ash-Sheikh Albani rahimahullah anasema anayetaka haki dalili moja tu inamtosha katika Qur'an, lakini mtu wa bid'a dalili alfu moja hazimtoshi. Talibul haqq yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil. Ndio hawa hizbiyun, ni watu wa bid'a, dalili alfu moja haziwatoshi. Mpaka sasa una uhizbia, aina alhizbiyya fi alislam, nani karuhusu uhizbi katika Uislamu? Afatuminuna bibadhi alkitab wa takfuruna bibadhi. Umu Salama umu almu'minin radiyallahu anha taqul ala inna nabiyyakum qad bari'a mimman farraqa dinahu wahtadab, ala inna nabiyyakum qad bari'a mimman farraqa dinahu wahtadab. Fahamuni, mtume wenu ameepukana na mtu mwenye kufarikisha dini yake akafanya uhizbia. Aina kumantum alhizbiyun bihadhihi aladilla alkathira. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni jamaa moja, la jamaat. Uislamu ni hizbu moja, hizbullah jundullah. Alimam Rabi' bin Haji Umair Almadkhali hafidha Allah wa mattahu bisiha alafa risala fasammaha jamaatun wahida la jamaat wa siratun wahidun la asharat. Uislamu ni kundi moja tu, hakuna makundi mengi, na sirati njia ni moja tu, si kumi wala ishirini. Jamaatun wahida la jamaat wa siratun wahidun la asharat. Uislamu zangu Islam, dalili ni nyingi, dalili ni nyingi katika Qur'an na Sunna na maneno ya masahaba na maimamu wa Uislamu. Wote wanahimiza Waislamu wawe kundi moja, wasiwe makundi makundi. Makundi haya yanaleta uadui kwa Ahlusunna wal Jamaa na kwa manhaji sahihi. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fis-silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.